Haleluya. Yes, naenda kuona neno la Mungu ambalo ni neno la uzima, ni neno la ushindi. Ninajua kwamba kuna mambo watu wanapitia na kuna hali tulio, lakini nataka tujue kwamba haya mambo tunayaona si mambo mageni, lakini ni kwa mageni kwa wale ambao labda hawajasoma neno. Lakini tukisoma neno kabisa tutajua kwamba haya ni mambo yatakuja na ni mambo tutayapitia, lakini mwishowe tunajua kuna ushindi katika jina la Yesu. Amen. Bwana yetu asifiwe. Hizi ni nyakati za mwisho ambazo zitakuwa na mambo mengi. Tuta experience mambo mengi sana, lakini tukikaa ndani ya Mungu sisi tutatokea tukiwa wenye ushindi. Bwana yetu asifiwe. Na kwa hayo tunaenda kuona neno la Bwana. Tutasoma Psalms 46 na pia tutasoma verse kadhaa hapo, na tutajua tutazidi kubarikiwa in the name of Jesus. Masaa yetu yako sawa, na najua tutamalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tumesema tutakuwa tunaingia mapema, mambo yetu inafanywa by saa 6 tunakuwa tumemaliza, ili zile jute ungefanya asubuhi naenda kusifanya afternoon, si ndio? Tunaanza na Mungu, manake Mungu ni mema. Tutaanzia verse 1, Psalms 46 from verse 1, hapa inasema God is our refuge and strength, and ever-present help in trouble. Therefore we will not fear, though the earth give way and the mountains fall in the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging. There is a river whose streams make glad the city of God, the holy place, where the Most High dwells. God is within her, she will not fall. God will help her at break of day. Nations are in uproar, kings fall, he lifts his voice, the earth melts. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Come and see the works of the Lord, the desolations he has brought on earth. He makes oases to the ends of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. I repeat that verse 10. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatuhudumie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. I'll be still, know you are God. I'll be still, know you are God. Hallelujah. Mungu anatuambia tutulie, na hakika tutaona wokovu wake, ama hakika tutajua yeye ni Mungu. Tutulie na tutaona wokovu wa Bwana. Bwana yetu asifiwe. Psalms 18, nasoma verse 6. Psalms 18 verse 6 inasema, in my distress I called to the Lord. I cried to my God for help. From his temple he heard my voice. My cry came before him into his ears. Wakati wa dhiki wangu nalimuita Bwana, na nilimulilia Mungu nikiwa kwenye nyumba yake. Yeye akasikia sauti yangu, na kilio changu kilipofika mbele zake, na kwa masikio yake nikaweza kuokolewa. Bwana yetu asifiwe. In my distress I called to the Lord. In our distress we shall call the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nataka kunena ama kuongea
na watu ambao najua wanapitia hali, na watu ambao wanaweza kuwa wamepitia changamoto za maisha. Yaweza kuwa kwamba tuna life tuko ndani yake, yaweza kuwa tuna mambo tunajaribu yaweze kuwa sawa, lakini tunaona ya kwamba ni kama hamna matumaini. Lakini siku ya leo, kwa rehema za Bwana, Roho wa Bwana anatukumbusha ya kwamba kuna wale walioita Mungu wakati walikuwa kwa dhiki zao, lakini wokovu wa Bwana ukaweza kuwatosha. Bwana yetu asifiwe. Psalms 46 na Psalms 18. Psalms 18 ni wimbo wa Daudi baada ya kutokana na ushindi aliyoupokea kutokana mikononi mwa mfalme Sauli. Bwana asifiwe. Huo ni wimbo aliweza kutunga na kauimba badala ya kupitia kwa dhiki, baada ya kupitia kwa mateso, baada ya kupitia kwa kukimbia, baada ya yeye kukimbizwa na mfalme aliyetaka kumwangamiza ili asije akatawala, akaweza kuimba wimbo wa ushindi. Lakini wimbo unatokana ni baada ya kushinda, hapo ndipo aliweza kuimba huo wimbo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hali aliweza kuipitia Daudi, lakini baadaye tunaona akiimba wimbo wa ushindi. Lakini life ya Daudi tunaielewa vizuri, ni ya kwamba ilijawa na mashungu, ilijawa na mateso, lakini mwishowe aliweza kushuhudia nguvu za Bwana na aliweza kuimba wimbo. Na ndiposa nasema ya kwamba katika hiyo hali ya dhiki, katika hiyo hali ya shinda, aliweza kulitia jina la Bwana ili akafika hapo. Tunaposoma mstari wa 4 inasema, the cords of death entangled me, the torrents of destructions overwhelmed me, the cords of the grave coiled round me, the snares of death confronted me. Ya kwamba nilikuwa nimezungukwa, nikigeuka kila upande, nilikuwa ninaona kifo, nilikuwa ninaona mateso, nilikuwa ninaona hali ngumu, singeweza kujitoa. Nilikuwa nimefunganishwa na minyororo ya kifo, kilikuwa kinanifuata, kilikuwa kinaniongoza, kilikuwa kinaniandama. Kila nikigeuka sikuwa na tumaini ya kwamba ningeishi tena. Lakini Daudi anasema, nilipokuwa ndani, nilipokuwa katikati, nilipokuwa nimezungukwa na hiyo dhiki yote, kuna kitu moja nilifanya. Nililiitia jina la Mungu. Sauti yangu ya usungu, sauti yangu ya unyonge ilipofika mbele zake, haleluya, ilipofika kwenye masikio yake, nikaweza kuokolewa. Siku ya leo nimekuja na neno la tumaini, ni kuambia ya kwamba katika hiyo hali uliyo ndani yake, kuna neno moja tumebakishiwa ya kuliitia. Haleluya. Katika hiyo situation ambayo tuko ndani yake, tuna mtu mmoja aweza akatutoa. Kuna kitu kimoja kinaweza tuondoa kwenye hiyo hali ambayo tuko ndani yake. Bwana asifiwe. Na ndiposa tumeona ya kwamba tukiwa katikati ya mambo, tukiwa ndani ya hayo mateso na hayo mambo ambayo yametuzunguka, kama vile ilizunguka mfalme Daudi, tunaona ya kwamba kabisa, hata kama mambo imekuwa hapo, hata kama mambo imefika hapo, haleluya, kuna tumaini. Bwana yetu asifiwe. Na siku ya leo, kama vile Psalms 46:10 imetuambia ya kwamba tukaweze kunyamaza, tukaweza kutulia, na tujue kwamba Mungu ni Mungu, Jehova na aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Na ndipo anatuambia, be still and know that I am God. Hivyo ndivyo nimekuja kuambia, mkiwa katikati ya hiyo distress, be still and know that God lives. Muweze kutulia na kujua kwamba Bwana anaishi, na hakika ana nguvu na uwezo wa kutuondoa kwenye ile dhiki. Bwana yetu asifiwe. Daudi anasema,
katika hali ya dhiki, katika haya maisha yaliyo na ugumu, mimi nalimuita Mungu, mimi nalimulilia Bwana. Na siku ya leo nimekuja kuambia, utakapomlilia Bwana, hapo ndipo Mungu anakuja. Watoto the sons of Korah nao wanaimba wimbo in Psalms 46. Wameimba wimbo kwenye Psalms 46, the sons of Korah. Hawa sons of Korah mjue ya kwamba walijua na walitazamia baba yake akifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnakumbuka habari ya Dathan na Korah walipokuwa walifanya opposition wakati wa Musa, walileta mageuzi wakati wa Musa, walikuwa wanataka kuleta mageuzi wakati wa shida, wao waliweza kuangamizwa. Na walipomalizwa, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kuleta malumbano na kutaka kuleta mageuzi kwenye serikali ya Musa, wakapinga, wanataka kuleta miungu iabudiwe. Na hapo Mungu akasema ya kwamba sasa ni lazima, Musa akawaambia lazima tuabudu Mungu aliye wa kweli, na akawaambia njia ni hii. Lakini wale wanataka kufuata akina Dathan na Korah wanaweza kaa pande ile, wale wanataka kunifuata na upande wa Mungu wakuja pande nyingine. Biblia inasema ya kwamba dunia ilipasuka ikawameza wakiwa hai. The sons of Korah knew, na wakatazamia baba yake akiangamia. Na hapo unasikia kwamba wakiimba huo wimbo from verse hiyo, wakiendelea ikiteremka, verse 11 inaendelea kusema ya kwamba wanasema hata kama dunia inaweza meza, inaweza fanya jambo lolote, sisi tutamngoja Bwana, sisi tutamwamini Bwana. Bwana yetu asifiwe. Hawa ni watu walishuhudia hata kifo ya baba yake na machungu aliyoyapata, lakini wanasema hata kama mambo yako hivyo, sisi tutaendelea kumwabudu Bwana, sisi tutaendelea kumtumainia huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo. God is our refuge and strength, Psalms 46. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Yeye ni msaada, na ni msaada wa kila siku na kila saa. Bwana asifiwe. Ever-present help. Yeye ni msaada wakati watu wanaona hakuna msaada, wakati watu wanaona dunia inatumeza, tutaangamia kwa ugonjwa, tutaangamia kwa shinda, hatuna tumaini tena. The Bible is saying our God is ever present help. Msaada wa karibu, msaada wakati wote. Na mtu anaona kama kumejaa nje, usaidie kwa kiti. Kuna Mungu anatupatia msaada kila siku, kila saa. Haleluya. Wakati tunaona hakuna msaada, Biblia inatuambia tusiwe tukakosa moyo, tusije tukazimia, manake kila saa, kila muda msaada wa Mungu uko pamoja nasi. Ever present help. Bwana asifiwe. Ninapenda yule Mungu aliyeshindania ndugu yetu, ya kwamba wakati madawa inakataa kufanya kazi, wakati daktari anakuambia sasa tunajaribu kumanage ugonjwa wako. Haleluya. Jameni, mngesema amen. Wakati daktari anasema sasa hatuna dawa, hatujui tukutibu namna gani, tutakupea madawa tu tulize ushungu, kuna bika nafasi hata ushungu haukuishi. Lakini tunajua kwamba wakati tumefika hiyo situation, tuna msaada ambao ni wa wakati wote. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama mgonjwa wako, mgonjwa ulienda kutembelea, uliambiwa sasa hatujui tufanye nini, hakuna dawa inafanya kazi, damu tunamuweka haitembei, maji tunamuweka hayasongi, tunajaribu kumpatia hewa haingii, nataka nikuambie kunalo jina la kuliita our present help. Hallelujah. In time of trouble, wakati
wakati umefika mwisho, wakati umesombwa na mambo, wakati nasikia simu zinalia, hii inakuja ugonjwa, hii inakuja kifo, hii inakuja fulani ameenda. Wakati uko kwenye dhiki, wakati uko katikati ya hizo shida, kuna heo, kuna msaada ambao ni wa karibu na hauwezi ukaondoshwa kwetu. Bwana asifiwe. Kuna msaada, kuna msaada jameni. Wakati tunaona ya kwamba amani ya taifa inayumbayumba, tujue kwamba tunao msaada. In my distress I called the name of God. Na wakati wa dhiki tulimuita nani? Tuliliita jina la Jehova. Siku ya leo hilo ndilo jina ambalo tuko nalo. Lazima tuliite jina la Bwana. He is our refuge and our strength. Mahali pa kupotea kwetu, wakati tunakibishwa na adui, tuko na mahali pa kujivisha. He is our refuge. Bwana yetu asifiwe. Nimekuja kuambia kanisa, we have a place of refuge. Tunao mahali palipo salama. Mahali unasikia kwamba Kenya kuna refugees. Wametoka nchi ambazo zina vita, wamekuja Kenya kwa sababu Kenya is safe. Haleluya. Haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi. Wakati mahali tupo hakuna amani, tunao mahali pa kukimbilia. Bwana yetu asifiwe. Wakristo tusikae kama watu hamjui Mungu. Nimekuja kuwaambia ya kwamba mioyo yenu isikose nguvu, mioyo yenu isikose furaha, mioyo yenu isipotee na amani. Manake wakati wa dhiki, wakati wa shida unapoingia, tunao mahali pa kukimbia, tunao mahali. Wakati unaona ya kwamba hakuna msaada, wakati unaona ya kwamba hakuna amani mahali upo, ujue ya kwamba kuna mahali pengine palipojaa amani. Na hapo ndipo nimekuja kusema habari yake. Therefore will not fear though the earth give way. Kama vile the sons of Korah, they witnessed the death of their father. Dunia inapasuka, wanamezwa. Hapo ndipo wanasema hata kama dunia itameza, sisi tutaliamini neno la Jehova. Bwana yetu asifiwe. Yes, Psalm 46. It's a song of the sons of Korah. Therefore we will not fear though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea. Hata kama milima itatikizika na ikia baharini itatikizika, ikang'oke, imezwe na bahari, hata kama dunia itameza, sisi hatutaogopa, tutazidi kulitia jina la Jehova. Bwana yetu asifiwe. Labda na wewe mahali huko, dunia imetingizwa, mahali msingi wako ulikuwa umetingizika, mahali imani yako ilikuwa imetingizika, lakini siku ya leo nimekuja kuambia kama vile the sons of Korah waliimba wimbo wa ushindi, hata wewe siku ya leo kuna wimbo Bwana atafanya ukauimbe. Haleluya. Kuna wimbo Jehova atatia kwenye mdomo wako. Huo mdomo ambao unalia, huo mdomo ambao unaomboleza, Bwana atatia wimbo wa kusema kabisa, na kwa hakika ninaye Mungu ambaye ananikumbuka. Bwana yetu asifiwe. The sons of Korah, Bwana anabadilisha wimbo wao. Wanasimama wanawimba wimbo, wakasema hata kama dunia will give way, sisi hatutaogopa. Hatutaogopa chochote, manake tumepata kimbilio, tumepata mahali pa kukimbia. Haleluya. Though it waters, verse 3, Psalm 46, though it waters roar and foam and the mountains quake with their surging. Biblia inasema ya kwamba hata kama maji yataguruma, yataleta msukumo, hata milima yote itatikizwa, yote itamezwa na itabebwa na yale maji. Haleluya. Hata kama huo mgurumo na msukumo. Kuna wakati niliangalia kwa YouTube nikaona kuna nchi fulani kulikuwa na hii kama landslide. Inatembea, unaona ya kwamba hili shamba unaona kama na lombi yote imebebwa, imesukumwa mbali sana. Kuna maji labda imeingia kwa chini, imebeba, unaona inapelekwa mbali sana. Na hapo ndipo anasema ya kwamba hata kama
vilima itabebwa, milima itaondoshwa. Sisi hatutaogopa, ila tutamuita Bwana, tutaliitia jina la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Labda mahali ulikuwa umeshikilia pamebebwa, labda mahali palikuwa na tumaini lako pamebebwa, labda mahali msaada wako ulikuwa unadhania upo pamebebwa. Utafanya nini? Bwana yetu asifiwe. Umekuja na jawabu. Kunalo jina la kuliitia. Tunaye Mungu ambao hapo ndipo aliyo usalama wetu. Verse 4 inasema, there is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. God is within her, she will not fall. She will not fall. God will help her at break of day. Ya kwamba kuna mito na kuna two streams, kuna mito mikubwa, mto mkubwa na tumito ambao tunaleta, huzo tumito tunaleta, na kamto kamoja ni kama haka ninanena ya kwamba hata kama ule mji ulikuwa umezungukwa, ulikuwa experience hizo shinda za msukumo, mara dunia inapanua mdomo, inameza, mara dunia imetingiza, milima imebebwa, mahali watu walikuwa hawana amani tena, hawana tumaini tena, wanaona kwamba amani yao imetingizwa, amani yao imeingiliwa, furaha yao wamenyang'anywa. Biblia inasema ya kwamba kuna tumito, haleluya, kuna tumito ambao tutaleta maji yaliyo ya furaha. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mahali tupo kuna mambo mengi yaweza yakatunyang'anya amani yetu, furaha yetu, Biblia inatuambia city of the Lord, ambao tunaleta maji yaliyo ya furaha, maji yaliyo ya tumaini. Bwana yetu asifiwe. Sisi tutamani sana ya kwamba wakati wote ambao tutamfanya Bwana our refuge, tukifanya Bwana our refuge, ata make sure ya kwamba wakati wengine wana wimbo tofauti, sisi wimbo wetu utakuwa wimbo wa ushindi. Bwana yetu asifiwe. Wakati watu wanaitikia the same chorus and the familiar chorus ya kwamba kuna shinda, ni wakati wa COVID then, ni wakati wa COVID, yes. Lakini sisi tunajua kwamba yes kuna wakati wa COVID, lakini hata kama kuna COVID, hata kama uchumi ni mbaya, tunaelewa na tunajua kwamba kwenye huo mti Bwana ataleta tumito ambao tutaleta maji yatakayoridhisha mioyo yetu. Haleluya. Kwa wakati ambao kunaonekana ya kwamba uchumi umefunga, uchumi ni kama haukui, hauenendi mahali, tujue ya kwamba walio upande wa Mungu, wale wanamfanya Mungu their refuge, lazima Bwana ataleta tumito. Bwana yetu asifiwe. Sitamani kupokea hiyo mito. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba kuna mto Bwana anatayarisha. Kuna mto hata wakati mito mingine yote imefungamana, mito mingine imekauka. Haleluya. Wewe kama in your city, mahali ulikuwa unaita your city, mahali ulikuwa unafanya kazi, mahali biashara ilikuwa, mahali familia yenu ipo, mahali watu wenu wapo, nataka niwaambie hata kama kunaonekana ni kama life haipendezi sana, nataka na nimekuja na habari njema ya kuambia kwamba kuna mto Bwana analeta, kuna mto Bwana anaashiria kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana yetu asifiwe. Tuseme amen kama watu wanaamini. Jamani, kuna mto Mungu anaashiria. Kwa wakati watu wengine wanajitayarisha kuhama, wanajitayarisha na kuona ni kama hakuna tumaini tena, nimekuja kuwaambia kuna tumaini kwa wale wote watakaofanya Bwana their refuge. Bwana asifiwe. Mto unakuja. Mto Bwana anaashiria. Sijui kilichosababisha mto wako ukauke, lakini kuna mto mkubwa na twingine tudogo tunakuja. Bwana yetu asifiwe. Tunakuja.
katika jina la Yesu. Kwa hivyo yeye ambaye amekosa amani, moyo wako umekaa kwa muda, umekaa kwa miaka, uko unajaribu kufika na mambo vile itakuwa, lakini umekosa njia. Mahali ulitokezea, hapo ndipo uliweza kujishika kwa huzuni. Hapo ndipo nakuja kuambia kuna mto Bwana ametayarisha. Kuna mto Bwana ametayarisha. Bwana asifiwe. Hata kama mahali umefika umeona hakuna tumaini, manake mahali your hope and your only hope ilikuwa, saa hii haipo tena. Lakini nataka nikuambie kunaye Mungu ambaye anaashiria mito. Bwana yetu asifiwe. Na ukisikia mto Mungu anasema, hakika utakuwa ni mto wa ajabu. Utaleta furaha. Make glad the city of God. Hizo tu mito na tu streams zote Bwana ataleta. Tutaleta furaha tena. Tutaleta furaha tena. Kwa hivyo nataka nikuambia kwamba haijalishi furaha yako imepotea kwa muda gani, haijalishi ni kitu gani kilibeba hiyo furaha, lakini nakuambia bora tu na mradi tu utasimama kwenye upande wa Mungu, utafanya Bwana kuwa kimbilio lako, lazima Bwana atamake sure kuna mtu unakuja. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anaamini ajue mkono. Kama kuna mtu anaamini ya kwamba kuna mto Bwana ataleta, weka mikono chini. Umeinua mkono, hasa nimeomba. Sasa nataka ushukue hatua nyingine ya kuamini ya kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe. Manake lazima tukae watu ambao wanaamini Mungu. Bwana asifiwe. Nimekwambia hizi zote ni nyimbo. Psalms 46, Psalms 18. Imeimbwa na watu tofauti ambao walipitia na wakaona dhiki, majaribu na shinda, lakini mwishowe wanaimba wimbo. Na vile vile waliimba wimbo wa furaha na ushindi. Siku ya leo Bwana ata make sure hata wewe utaimba huo wimbo. Bwana asifiwe. Najua wengine kuna kesi ndani ya mioyo yao. Wanauliza, Pastor, laiti ungejua yale mambo ninapitia. Pastor, laiti ungejua ni nani ambao ameninyima hiyo amani. Lakini nataka nikuambie, ni jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba? Sio ni jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba. Hamna jambo hata moja la kumshinda Mungu wetu. Kwa hivyo akisema kuna mto utakuja, usitake kujua ni mvua itanyesha, ni kisima atashibua, ama ni mlima atatengeneza ulete mto, lakini jiashiria kwa Bwana ya kwamba kuna mto Bwana amesema utakuja, na ni lazima utakuja, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tuseme amen. Amen. Verse 6. Nations are in uproar, kingdom fall, he lifts his voice, the earth melts. Ya kwamba Bwana anapoguruma milima inatikizika, nations zinapatwa na mgurumo, zinatetemeka, nations zinatetemeka, mataifa yanatetemeka wakati Bwana anapoguruma na sauti yake, dunia yote ina melt. Bwana yetu asifiwe. Sasa kama mpaka dunia ina melt, ni hiyo shida tu ambao uko ndani yake haita melt. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu tunao kila sababu ya kufurahi, tunao kila sababu ya kuzidi kutumainia huyu Mungu. Manake mambo yote wakati Yesu Mungu anapoguruma, kila kitu kina melt, kila kitu kinatetemeka. Bwana yetu asifiwe. Wale ambao wamesukumwa na mambo, wanaona ya kwamba shetani ameniandama, natoka kwa ugonjwa naingia ugonjwa mwingine, hii nikitoka kuna kesi inakuja, hii nikitoka mahangaiko ingine, hili jambo likiniashiria kuna kitu kingine kinakuja. Mungu anasema akiwa juu mbinguni ataguruma na kila kitu kitatetemeka na kitaondoka. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hata kama kuna mambo imewasukuma, hata kama umetingizwa na mambo, Bwana akiguruma haya mambo yote yatamelt in the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Lakini swali langu ni hili, tutaamini hii sauti ya Mungu? Bwana akiguruma
akiguruma, je, tutaamini? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tutaamini. Bwana akiguruma, we will trust his voice. Ama bado tutaendelea kuamini mambo yetu? Bwana asifiwe. Mahali ulijaribu ukakoma, nataka nikuambie, jaribu Mungu sasa. Enda kwake Bwana, liitie hili jina. Liitie hili jina la Bwana. Hata kama msaada wako hauonekani mahali, sasa nakuambia, enda kwa huyu Mungu. Neno linasema akinguruma, dunia lazima itingizwe. Lazima itetemeke na kila kitu lazima kitamelt in the name of Jesus. Kwa hivyo hizo maugonjwa, hizo shinda, hiyo life ambayo inakaa hata kama hakuna amani. Watu wengine sasa ukiwauliza, kuna wengine wanaanza kuangalia labda mahali wanafanyia kazi, wanaanza kusema nitafanya kazi mpaka mwezi labda wa 4, nitafanya kazi labda mpaka mwezi wa 2. Ikifika hapo mimi nitaondoka in that city, nitaondoka hiyo town. Kwa sababu gani? Inaweza onekana kunaweza kuwa na mshafuko, mara sijui kwa siasa, mara sijui nini, lakini neno linasema Bwana akiguruma, kuna vitu vitaondoka. Bwana yetu asifiwe. Jamani, naomba amen. Mnaamini neno la Mungu? Unaamini neno la Mungu? Hebu uliza mwenzako, unaamini neno? Muulize tena, wengine hawaja ni kama hawako huku. Muulize tena, unaamini neno la Mungu? Wasana na huyo, geukia huyo mwingine anakaa kuamini. Geukia huyo mwingine, huyo ndiye anakaa kuamini. Muulize, wewe unaamini neno? Bwana asifiwe. Tunalo neno la Mungu. Anasema akiguruma kila kitu kitamelt. Mbona hiyo situation huwezi ona kama haiondoki? Haleluya. Haijalishi ni nani wanakaa kuleta vurugu kwa nchi ya Kenya, lakini Bwana akiguruma, they shall melt away in the name of Jesus. Kuna watu Bwana ataondoa kabisa. Kuna watu wapo leo lakini hawatakuwa. We have power, we have authority. Jamani, wacha tuamini huyu Mungu. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kukaa na watu ambao hawaamini. Nataka tuamini ya kwamba taifa la Kenya linasimama. Nyumba yangu inasimama. Bwana asifiwe. Daudi anasema Bwana alinipa nguvu dupa alipokuja, simba alipokuja akimuuma ndama wangu mimi namnyang'anya. Haleluya. Huyo ndiye Mungu ambaye tunasaa. Akiguruma kila kitu kinatetemeka. Bwana asifiwe. Lakini shida ni ya kwamba hatuamini. Hata kama tukihubiriwa hatuamini. Jamani, laiti tukiamini tuone vile Mungu hufanya. Bwana asifiwe. Tukiamini makubwa yatatendeka. Without faith hatuwezi tukampraise God. Haleluya. Wenye imani ndio watakampendeza Bwana. Wenye imani ndio watakaokubali kumbe na hakika Mungu hufanya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wale Mungu amesaidia wanaamini Mungu, wanazidi kumwamini. Na wale ambao wamebaki, jamani, tuamini. Maana imani yetu ndio itatuokoa. Bwana yetu asifiwe. Amen. Tukiwa hatuna imani, hata kama hili neno linatupea tumaini, kama hatutaliamini, hatutaweka imani, litakuwa ni kazi bure. Bwana yetu asifiwe. Ile situation uliingia nayo hapa, nataka unenee moyo wako. Nenea moyo wako jameni. Na uambie utatoka hapa ukiwa na imani. Haleluya. Na uwase plan B, wasana na plan B. Maana ukiweka plan B ni kumaanisha imani yako imekwenda. Bwana yetu asifiwe. Lakini shida ni ya kwamba tunaweza sema ya kwamba tutoke hapa tukijua kwamba God will provide. God will provide. Na akisema ata provide, go with that word. Haleluya. Lakini shida ni ya kwamba tunasema Mungu ata provide, lakini kianza kuingia giza, ikifika saa 1 unaweza kusema, unaweza kuingia kwa simu, unaweza kwenda kwa register. Ni nani hapa anaweza kurushia kitu? Ni nani? Huyu alikuwa na huyu kuna wakati walikuwa na ugonjwa, sasa yeye. Yaani umeanza kwenda plan B. Your faith is God. Let us believe the name of the Lord. Mungu anatuambia be still and know that I am God.
Let us be still. Jamani, tutulie kwa neno la Bwana. Neno la Bwana lina kila kitu. Kwa wao taka watoto, neno la Bwana limejaa watoto. Kwa wao taka fedha, neno la Bwana limejaa fedha. Anasema dhahabu na fedha ni zangu. Jamani, wacha tukae kama neno la Bwana, na kabisa tukiliamini neno na tukitulia mbele za Bwana, ni lazima Bwana atatupia ushindi. Be still and know that I am God. Bwana Mungu akafika akasema hivyo kwa sababu aliona watu wanahangaika. Bwana wetu asifiwe. Amen. Kuna watu Mungu anagojea until wakuwe still, watulie, hakuna mema itakuja. Na ndipo Mungu anatuambia be still and know that I am God. Maana umehangaika na bado unahangaika. Be still and know that I am God. Kuanzia siku ya leo si ubadilisha imani yako, si ubadilisha mtazamo wako. Bwana wetu asifiwe. Umejipigania kwa muda mrefu, umejihangaisha wewe, hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu. Ndiposa Mungu mpaka anakuja anatuambia be still and know that I am God. Amen. Jamani, tutulie, tujue kweli Mungu ni Mungu. Manake akisema anainua, yeye ni mwaminifu na kuinua. Na ndiposa anasema ya kwamba akisema hata kama whole world watu wanaenda, lakini wewe utazamie Mungu, utatoka pale ukiwa mzima. Bwana wetu asifiwe. Amen. Hata saa hii, hata kama utapimwa, ile result itatoka kwa daktari, lakini ugeukie na utazame juu, uambie wewe Bwana ndiye uliye na neno langu la mwisho, na kuambia utatoka hapo ukiwa mzima. Amen. Hallelujah. Amen. Be still and know that I am God. Hata leo nimekuja na huo ujumbe, mtulie na mjue Mungu ni Mungu. Bwana wetu asifiwe. Amen. Uliza mwenzako, utatulia? Anakaa kutulia? Ama ndiye anakaa kupiga simu sana? Bwana wetu asifiwe. Tulia, haijalishi ni kitu gani, haijalishi ni jambo gani ulio ndani yake. Bwana wetu asifiwe. Manake sasa hamna mambo tumeona, na kama tutaanza kuyumbayumba ikiwa mwanzo wa mambo, na ikifika wakati unajua Biblia inasema ya kwamba, sijui hiyo kwa Kiswahili, kwa Kikuyu inatuita tunauru, izile tutakuja mpaka tunauma. Bwana asifiwe. Na huto tukiasiliwa tutakuwa namna gani? Kwa hivyo kama hakika tunaenda heaven, ni lazima tujitayarishe. Mambo itaendelea kukuja. Haleluya. Lakini hata kama yakija, tunaye Mungu. Be still and know that I am God. Verse 8 inasema, come and see the works of the Lord, the desolation he has brought on the earth. Jooni muone matendo ya nani? Ya Mungu. Verse 9, he makes wars cease to the ends of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He makes wars cease. Ya kwamba anafanya mataifa ambayo yaliyo na vita, anainyamazisha na anamaliza vita. This is our God. Huyo ndiye Mungu wetu. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Wakristo tujue kwamba kunaye Mungu, na kama imani yetu itayumbayumba, haitakaa kwa Mungu, dunia iko na vita ipo, lakini tukiamini huyu Mungu anayesimamisha vita, hakika lazima atatushinda naye. Bwana wetu asifiwe. Ni vita gani umekumbana naye? Hebu imagine huyu Mungu anaweza. Huyu Mungu ana nguvu na uwezo wa kuisimamisha in Jesus name. He makes wars cease to the end of the earth. Dunia yote anaituliza. Yakobo anasema mikuki
yeye anaifunja na hizo shield yeye Mungu anazitia kwa moto. Bwana yetu asifiwe. Yaani kila aina ya silaha Bwana ana nguvu na uwezo wa kunyamazisha na kufuta. Kwa hivyo wale wanaona mikuki wanaogopa, wanafaa si kukimbia ila ni kuliitia jina la huyo Mungu. Bwana yetu asifiwe. Ni mishale gani imewekwa mbele zako? Ni mishale gani imewekwa mbele zako? Siku ya leo imepewa neno ya kwamba tukiwita huyu Mungu atafunja hizo mishale yote katika jina la Yesu Kristo. Be still and know that I am God. Kwa hivyo nawaomba ya kwamba watu tujue ya kwamba huyu Mungu anatujali, huyu Mungu anatuwaza mema. Mkumbuke mahali tulisoma Psalms 18:6, in my distress I called to the Lord, I cried to my God for help. From his temple he heard my voice, my cry came before him into his ears. Tukiita Bwana yeye anasikia maombi. Tukimulilia Bwana yeye masikio yake ameyaweka kwetu na hakika anasikia. Hilo jambo ambalo lipo ndani yako siku ya leo nataka nikupe nafasi ya kwamba kama vile Daudi anaimba huu wimbo, wakati wa my distress nilitazamia mishale, nilitazamia mikuki, nilitazamia farasi na magari ya vita, lakini hayo yote haikunipa ushindi. Lakini nilipoliita jina la Bwana akaweza kusikia kilio changu. Siku ya leo nimekuletea hili jina ukaweze kuliita na hakika utapata msaada. In your distress, in your distress, hiyo situation sasa si kulia tena, si kukimbia, sio kufunga vilago, sio kuona dunia imefika mwisho, sio kuanza kujiuliza bona ni mimi. Lakini ni wakati wa kujua kuna Mungu ambaye nikilia mbele zake masikio yake ameyaweka wazi ili asikie kilio changu. Ni kilio gani kilicho ndani ya moyo wako? Ni mahangaiko gani ambayo umeipata? Siku ya leo nataka nikupatie nafasi. Nataka uinamishe uso wako na ukaweze kumwambia Mungu, wewe ni mwaminifu na unasema umeliheshimu neno lako zaidi ya jina lako. Na kwa sababu ni wewe umesema, Daudi alikuita wakati alikuwa kwa ile distress, lakini alipokuita wewe Mungu ulisikia. Wakati alikuwa amefunganishwa na minyororo ya kifo, kila mahali alikuwa ameandamwa, lakini alipokuita Bwana ukaweza kumuokoa na hayo yote. Mungu, naomba ukaniokoe. Enda mbele za Bwana na maneno yako ukampelekee Bwana. Manake anasema sikio lake liko wazi. Sikio lake Bwana liko wazi. Hata kama unaona ya kwamba hofu imetanda, kila ukigeuka hofu, kila ukitembea hofu, kila ukilala usingizi haupati tena, manake unao hofu. Wengine wana hofu manake wanaona sasa mahali nimefika ni kama nitaondoka town. Mahali niko ni kama sina tumaini tena la kuishi mtaa. Sina tumaini tena la kukaa huku town. Mimi naona ya kwamba nitaondoka. Nitaondoka manake kuna vita. Nitaondoka manake kuna ushungu kwa hii ndoa. Lakini nataka nikuambie kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo distress, call the name of the Lord. Liitie jina la Bwana. Kwenye huo ugonjwa, kwenye hiyo barua ambayo umefika, kuna hiyo barua la terminate your job, liitie jina lake Bwana. In your distress, call the name of the Lord. Kwenye hiyo familia ambayo inaonekana hakuna tumaini tena, kilio ndio kipo. Umejaribu amani lakini wanaleta vita. Umejaribu amani lakini umetukanwa. In your distress, call the name of the Lord. In your distress, call the name of Jesus. Liitia hili jina. Kata kauli like the sons of Korah. Walisema hata kama dunia inameza na tumeshuhudia ikimeza, we shall call the name of the Lord. Be still and know Jesus is Lord. Yesu anaweza. Bwana anaweza kuokoa.
anaweza badilisha kila hali tuliyo ndani yake. Huyu Mungu aliitwa na Daudi. Daudi anaimba wimbo sasa kwa sababu Bwana amemuokoa. Hata wewe natangaza kwa jina la Yesu, Bwana na atie wimbo mpya kwenye kinywa chako, wimbo wa ushindi na wimbo wa tumaini. Bwana anasema niko tayari kuyajibu maombi, niko tayari kusikia kilio na dua. Niiteni mimi Mungu na mtaona wokovu wenu, wokovu wangu. Be still, na kuambia ndugu yangu, tulia, moyo wako utulie, mawazo yako yatulie. Usihangaike, usihangaike kwa moyo wako, usihangaike kwa mawazo yako. Tulia, muite Bwana na utaona wokovu wake Mungu. Wewe ambao unashindwa, msaada wako utatoka wapi? Bwana anasema be still. Be still and know that he is God. He is God. He is God. Tulia wewe. Unashindwa, school fees itatoka wapi? Unashindwa, msaada wako utatoka wapi? Mwezi unaingia wa pili, wa tatu, hujalipa nyumba. Be still and know that he is God. Be still. Be still. Be still. Tumaini lako na liwe kwa Mungu. Tumaini lako liwe kwa Mungu. Oh, haleluya. Laiti tu tungejua vile Bwana anatuwaza mema. Laiti tu tungejua vile Bwana anafurahishwa na sisi. Tusikubali kuumia. Tusikubali kuumia tena. Maumivu yako sasa, tulia. Ambia moyo wako utuliwe. Be still and know that he is God. Tulia. Na hakika Bwana atajifunua. Bwana atajiwasilisha kwenu na njia ya ajabu. Wale wanahitaji wokovu, be still. Oh, umejaribu, mmesukumana na makesi, mali yenu inaenda, shamba zenu zinaenda, haki yenu mmenyimwa, lakini Bwana anasema be still and know that he is God. Tulieni, mjue yeye ni Mungu. Tulia, tulia, tulia. Moyo wako na utulie. Manake utakapohangaika, kuna uwezekano utakosa heaven. Manake majaribu yatafanya uone ni kama Mungu hana nguvu. Tulia, uone wokovu wa Bwana. Tulia, uone msaada wake. Oh, ninaomba ya kwamba Bwana atawezesha. Roho wa Bwana atawasaidia. Siku ya leo mtatulia na hakika mtaona wokovu wake. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri ya leo tumekuja na mioyo ambao Bwana imejaa na kubodeka na kunyenyekea mbele zako. In our distress, my Lord, we are calling upon thy name. Ya kwamba Bwana utatutuliza. Bwana utatutuliza. Tusaidie Bwana kutulia. Tusaidie Bwana kutulia. Wale ambao wamelia, wale ambao wana ushungu kwa sababu Bwana wengine wamepewa talaka, they are divorced. Leo yao naombea kutulia. Manake you are God of another chance. Bwana wetu, una uwezo wa wale ambao wameumizwa kwa ndoa. Unaweza Bwana na kuleta furaha tena. Unaweza Bwana kutuliza wale ambao wamekaa kama simba, na Bwana wanaweza kurejea kwa ndoa zao. Haijalishi Bwana ile damage ambayo iliwekwa kwenye mioyo yao, lakini wewe ni wewe umesema that in our distress as we call your name, my Lord, tutaona wokovu wako. Tutaona Bwana kuponywa kwako. Naombea kila ndoa ambao Bwana inaumia. Bwana wetu na Mungu wetu ukaweze kuwatuliza. Maana wewe ndiye umesema ya kwamba tukatulie, na hakika Bwana tutaona mkono wako na wokovu wako. Natangaza ya kwamba wale ambao wamejaribu kufanya kazi, kufanya biashara imeshindikana, Bwana watatulia sasa ili waone wokovu wako. Wana Israeli walitulia. Musa aliwaambia watulie na wanyamaze, na hakika wataona wokovu wako. Na kabisa Bwana uliwatoa kwenye mikono ya Firauni, Jordan ukatengeneza njia, na pia the Red Sea. Mungu ni asante, manake nami watu wako Bwana na waletea habari ya kutulia ili waone wokovu wako. Bwana, kila mahali panaonekana mna njia. Asante kwa kuwa Bwana utatengeneza hizo njia, na hakika Mungu watashuhudia
wokovu na nguvu ya ushindi wako. Asante Mwokozi, asante Mungu wetu. Natangaza amani juu ya maisha yao. Natangaza kwenye mahangaiko hayo, Bwana watatulia, watakuita Mungu, watalitia jina lako. Asante Jehova, kwa kuwa mioyo yao itaondoka hapa ikiwa imepona, ikiwa na tumaini. Hata wale hawakuwa naamini wajue ya kwamba ni wewe umesema watulie, na wataona wokovu wako. Mungu ni asante. Haijalishi vita, haijalishi majeraha inatoka wapi, lakini unasema mikuki na mishale Bwana yote unaifunja na unaiteketeza, ili watu wako wakae na amani. Asante Jehova, hawatakaa kama mayatima, manake wana Mungu na mkono wako Bwana utawalinda. Asante Bwana, asante Mungu yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata tunaamini. Kila mtu aseme amen.